mchezaji huyo Chama Onana lakini anakaa imara mlinda mlango Jonathan Nahimana Zamiru Yasin dhibitiwa na Relax Usanyu ni kwa moja nzuri ndani anakamata uzuri mlinda mlango Jonathan Nahimana Jonathan Nahimana ameshacheza sana katika uwanja huu akitumikia KMC Hamedusan Simbo Junior ametaka kukumbushia kile ambacho alikifanya kwa Mbina Complex show me the way yunyiza mpira kumtata Jambaleka kona yuko chini Jonathan Nahimana amekiwa mwamba Lusaka Chama kwa Jean Otis Baleke ameshafunga mengi lakini hii amekataliwa na Jonathan Nahimana no ibasong kila jina pasi ndani huko lakini mawasiliano yanakuwa kikwazo kwake na Jean Baleke inakuwa ni faida kwa Mungu nafasi nzuri akiwa Jean Baleke anaikiwa kwa Lusaka mpira umekuwa na kasi kuliko kasi yake na inakuwa ni Zamiru lazimisha tena mpira ndani huko lakini unakwenda katika imaya ya mlinda mlango Jonathan Nahimana Zamiru Yasin mpira unakwenda kwa Jonathan Nahimana anaamua kupiga dana dana Shomari pasi imepenya lakini imedhibitiwa na wanamiliki Namungo kupitia Jonathan Nahimana Saido Raki dhaifu sana na ni mwepesi kwa mlinda mlango Jonathan Nahimana Nyota wa kimataifa wa Burundi ya Maron Fondo Weka mpira moja wa juu huku na kwa ni mali ya mlinda mlango Jonathan Nahimana Nahimana. Kachia. Inaikuwa kwa mambo Lusaka tena pasi ya kisigino lakini hakuna aliyeikuta. Na mpira unakwenda katika himaya ya mlinda mlango Jonathan. Kwa pasi pembeni huko sasa Shabani Idi Chilunda. Chilunda! Anaunyaka mlinda mlango baada ya cheza pasi moja ndefu huko sasa lakini inakuwa ni mali ya mlinda mlango Jonathan Nahimana. Rafael Boko ana set. Anakataa Amisi Alifa Nyenye. Inaekwa back header kwa mlinda mlango Jonathan Nahimana. Bado. Mpira kurudisha ule anaunyaka mlinda mlango Jonathan Nahimana. Anaulazimisha tena ndani Chomari Kapombe anatoka mlinda mlango anaukamata uzuri kabisa Jonathan Nahimana. Ni wachezaji wawili tu. Analazimisha ndani huko akimtafuta John Rafael Boko amecheza ndivyo sivyo. Na inakuwa ni free kick. Anaweka tena juu huko. Baleke! Mwisho kufunga hat-trick katika uwanja huu wa Uhuru akiwa na jezi ya Simba na ilikuwa ni mchezo dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union na huo ndio mchezo wa mwisho Simba kupata clean sheet katika NBC Premier League baada ya hapo akaenda michezo saba na dakika 60 zinakwenda bila timu kupata goli hali inazidi kuwa mbaya Jonathan Nahimana Erasto Jonathan Nahimana Jonathan Nahimana Rosha mpira anadhibitiwa Cheza mbele mlinda mlango
Jonathan Nahimana. Jean Otus Baleke, kipindi cha kwanza dhidi ya Ugosi wa Kaya. Anaucheza mbele Jonathan Nahimana. Anaucheza mpira wa goal kick. She Fondo Malone. Mpira umefika kwa Mohamed Hussein. Anaucheza mbele Jonathan Nahimana. Domayo. Anaondosha wale wote ambao walitarajia angefanya zuri zaidi ya lile. Jonathan Nahimana anaondosha. Ayu Black Crane. Fundi chini ya Daniel Cadena. Ni mpira wa nne ambao unachezwa na kwenda nje kutoka kwenye timu ya Simba. Mchezo wa nje na anaenda kujiandaa kurejea tena uwanjani. Anacheza mbele Jonathan Nahimana sasa.